Wakenya wote Mungu awabariki. Juu mlinisaidia, na kutoka hiyo time sikukuwa nimehai, nilikuwa napitia lakini sikukuwa nimehai toka nje ati niombe. Nilikuwa navumilia tu kwa nyumba. Wakati nilikuwa na mimba nilikuwa nakula mara moja kwa siku, nakunywa maji hivyo, nalala hivyo. Lakini hii ilikuwa wasi, nimelala siku 2. Hiyo ndiyo ilifanyika. As a mother, when you see your child suffering, you will do anything to put that suffering to a stop. And today we are at Kenyatta Market to cover the story of Ida, a woman who has gone through great lengths to stop the suffering of her child. Welcome to today's episode of My Story. My name is Yvonne Kawira and this is Ida's story. Jina langu ni Ida Agnes. Nimetoka Uganda, Kampala. Nimekuja huku 2019. Mimi ni mama wa watoto 3 sai. Uganda nililelewa na mama wangu na babangu bado wako hai. Lakini vile wana pesa. So nilikuwa nikasoma nilifika form kwetu tunaita senior 2. Nilifika form 2 ya sasa Kenya hapa. Nikaacha shule, nikapata mume. Nikazaa naye watoto 2 huko Uganda. Vile nilizaa na huyo alikuwa anakunywa sana. Akanipitisha vibaya, alikuwa ananipiga, ananifanya nini, ananitusi. Mara ya mwisho alitaka kunikata na panga. Ndio nikashtuka sana, nikasema hapana, hii maisha ni mbaya. Nikarudi nyumbani, nikakaa nyumbani kama miezi 5, nikaongea na wazazi wangu. Nikasema sasa mimi ni mama, nitakaa hapa, watoto tutafanya aje? Na sisi hatujiwezi wote, wazazi na mimi. Tukaongea, wakasema wacha watoto, tafuta mahali wenye unaweza kutafutia kapesa ya kusaidia watoto wako. Ndio nikakuja hapa Kenya. Kukuja hapa Kenya nilikuja 2019. Nikafanya kazi ya nyumba. Nilikaa kwa hiyo nyumba karibu miaka 2. Kutoka huko sikukuwa naenda off nini, nikatoka huko nikapata boyfriend kama mtu yoyote unavaa ukuwe na mtu. Nikapata boyfriend huyo, tukakaa naye 2021 mwezi wa 6 ndio nilipata mimba ya huyu mtoto. Nikakaa naye kutoka hiyo time hadi mimba ikafikisha miezi 6. Vile ilifikisha miezi 6, huyo baba alikuwa Mluya. Aliniambia ni painter, mtu wa rangi. Aliniambia anaenda Mombasa kufanya kazi. Wamemuita, yani kazi ya safari. Akaenda. Vile alienda, alimaliza wiki kama simu yake iko on. Kutoka hiyo time simu ikakuwa off hadi leo. Simu yake ukimpigia haipatikani hadi leo. Nikakuwa na hiyo mimba, nilizaa mwezi wa 3 tarehe 7. Nilizalia hapa Mbagathi. Vile nilizaa, wajirani walijaribu kunisaidia, yenye anakuja na kaunga, yenye anakuja na maji, yenye anakuja na kachumvi, hivyo wakanisaidia. Lakini hii mwezi wa 4 ilikuwa wazi juu sasa kila mtu anang'ang'ana, kila kitu kimepanda, sina chenye niko nayo, kila mtu anang'ang'ana saa hii na familia yake. Sasa nimefika mwisho siku 2 ndio ifike jana, nilikuwa nimelala njaa na mtoto amefura miguu. Mtoto amefura hizi miguu chini huko. Sasa nikasema na mtoto amefura miguu, aweza kuwa mgonjwa. Acha nimpeleke hosi. Nikatembea pole nikikaa na ni ukweli inatetemeka juu unanyonyesha, hauna kitu yenye umekula siku 2. Nikakuja nikapata kwa njia msijana mwingine juu namshinda miaka. Nikamsalamia, akasema mama na unatembea pole. Nikamwambia natetemeka. Akaniambia shida ni nini? Nikamwambia niko na njaa. Akasema una baba? Nikamwambia sina baba na nimekaa njaa siku 2. Akasema anafanya kwa saluni. Tukakuja naye tukafika hapo, akaniingiza hapa, akasema kuja tuingilie hapa. Tukaingia hapa, ukweli alinunulia chai na mkate. Kuninunulia chai na mkate,
akaenda kwa neighbor sasa kwa saluni nyingine, akawaambia huyu mama tumsaidie. Ni ukweli walianza kunisaidia tena cash jana. Yenye alikuwa analeta 50, 150 hivyo akanisaidia kweli. Jana sijasema sikukula, nilikula vizuri, nashukuru na inashukuru Mungu wa hiyo yote. Wakenya wote Mungu awabariki. Juu mlinisaidia na kutoka hiyo time sikukuwa nilikuwa napitia, lakini sikukuwa nimehai toka nje ati niombe. Nilikuwa navumilia tu kwa nyumba. Wakati nilikuwa na mimba nilikuwa nakula mara moja kwa siku, nakunywa maji hivyo, nalala hivyo. Lakini hii ilikuwa wasi, nimelala siku 2. Hiyo ndiyo ilifanyika. Na wakati mlikutana na huyu baba ya mtoto, alikupeleka nyumbani kwao, alikuintroduce, ungejua watu wa kwao? Siwajui. Alikuwa anasema tu tutaenda. Sijui kwao. Na alikuwa mtu aina gani? Unaweza sema ni mtu alikuwa akiprovide, alikuwa mtu anakutreat vizuri, alikuwa mtu aina gani? Sasa mtu wa kukudanganya kwanza, akikuoa anakutreat vizuri. Siwezi sema hakutreat vizuri, alikuwa anatreat vizuri. Na sasa vile aliendanga hivyo. Sasa nikashindwa shida ilikuwa nini? Na kwa saa zile ulikuwa na mimba, ulikuwa kufanya kazi aina gani ili upate chakula kila siku? Sasa saa zile nilikuwa na mimba ikiwa ndogo, nilipata kwa kazi ya hoteli. Nikafanyako ikiwa ndogo. Lakini wakati nikaacha ama miezi 5. Wakati alienda ama mimba ya miezi 6, hapo hawezi tafuta kazi mahali upewe. Sasa nikaacha hivyo, sijawahi kufanya kazi tena hadi leo. Huyu mama nilikutana naye jana akisema ya kwamba ana shida, hata anaweza uza huyo mtoto kwa sababu ule mtu alimpa mimba amemruka, na akasema ya kwamba hata anafikiria kujinyonga. Lakini kwa ile hali vile nilimpata, nikaanza kuambia watu, nikawaambia kuna mama ako na mtoto hapa nje kwa gate ya Kenyatta Market na anasema anaweza uza mtoto. Watu wakakuja kwa wingi, wakaanza kutaka kujua. Unajua mara nyingi tumeassume tukiona watu wako na watoto tunakataa kuuliza kwa sababu kuna watu wengine wanaiba watoto wanakuja. Na sasa mimi nilichukua kama ameiba mtoto. Nikataka kujua huyu mtoto ni wake ama ameiba. Lakini tulimlazimisha anyonyeshe mtoto na akatuonyesha document za huyo mtoto za clinic. Akatambia mtoto ni mgonjwa, miguu zake zimefura na mtu alimruka mwenye alimpea mimba. Sasa anatamani kujiua. Lakini kwa hiyo hali watu walijitokeza kwa wingi, wakamsikilia huruma. Wakaanza kujisaidia kumtolea pesa, wenye wanatoa 100, hata mimi nilikuwa na 100 yangu nikampa, na wale walikuwa na 50, tukaanza kumsaidia hivyo. Kwa hiyo hali tukamwambia atoke kwa gate sababu alikuwa na mtoto mchanga, tukamleta hapa ndani ya Kenyatta Market, tukamkalisha chini, tukamwambia kwamba hawezi kukaa. Kama anaweza kupata watu wanaweza kumsaidia kwa wingi aweze kulipa nyumba, kwa sababu alisema ile nyumba anaishi anashindwa kulipa, hawezi kulipa hata chakula, ameshindwa kukula, yani anasikia hata kizunguzungu. Alikuwa na story mingi. Ndio naweza sema ya kwamba watu wanapitia shida huku nje, lakini usipokaa na mtu chini umuulize shida yake hautajua. Kwa hivyo tunaomba sana watu wakuwe na huruma ya kuweza kusaidia watu wenzao, kwa sababu watu wamekuwa na shida. Wanaume wamepea wasichana mimba, hawawezi kutaki kuwasaidia. Wengine wanaogopa majukumu, wanaanza kutoroka. Kwa hivyo mimi ningeweza kuomba ya kwamba watu wawe na moyo. Ukiona mwenzako ako na shida, usiasumu hiyo shida. Muite, mkalishe chini, ujue shida gani yako nayo. Watu wao wanahepa watu. Akiona mtu kama huyu anamhepa, hataki kumuuliza shida yako ni nini. Ndio naomba Wakenya, mahali mko, ukiona mtu ako na shida, muite, kaa naye chini, muulize shida yako ni gani. Kwa hivyo ninaomba Wakenya waweze kusaidia huyu mwenzetu penye anaishi. Aliniambia anaishi Shiranga. Kwa hivyo wamsaidia akaweze kupata pesa ya kulipa nyumba na pia mtoto apate matibabu kwa sababu ako na shida ya miguu zimefura. Sasa jana ndio ujipate hapa. Kulikuwa nini ilikuwa ikiendelea kwa mawazo yako mpaka ukafika mahali ukasema unataka kuuza mtoto? Kuuza mtoto si kuongea. Lakini vile nilikuja nikaongea na huyo mama, vile tuliongea akaninunulia chai na mkate nikakula, nikamwambia napeleka mtoto usa amefura miguu. So kuenda hosi nikapata wananiomba 200, na hiyo 200 sikukuwa nayo. Ndio nikakuja nikakaa mahali nikachurumia. Wamama akakuja akaniambia, nikakaa hapo, wamama akakuja akaniambia
umechirumia nini? Nikamwambia nimeenda Hosi, wanataka pesa lakini sina. Wakasema kuja tuende tukusaidie kama wamama. Kukuja kama wamama, tukakaa chini, wakaanza kunikansel. Wakasema mtu ukikuanga na kufikiria sana, uweza fikiria vibaya. Atuuze mtoto ama nini, lakini usifikirie hicho. Sasa walikuwa wanikansel hivi. Ndio wamama wengine wakakuja wakasema tuliona mama huko anataka kuuza mtoto. Lakini personally sikujiongea hivyo. Na ni ukweli walinisaidia. Na mama mwingine akatokelezea, alikuwa tu client kwa saluni fulani hapo. Yeye ndiye alinipeleka Hosi huko inaitwa Maria Immaculate. Wakatoa mtoto damu, juu walikuwa wametutuma Kenyatta. Ati Bakadhi hakuna nini, hakuna hiyo test. Akanipeleka hiyo Maria Immaculate, wakampima, wakatoa results. Akanisaidia sana juu alinipea nguo za mtoto, akanipea diaper, akanisindikisha vizuri. Saa 1 ya jioni nikafika huko, hadi akanipea pesa ya kupea mtu anipeleka hadi huko chini anipepee hizo vitu. So nashukuru sana. Ilikuwa hivyo, lakini personally sikuongea ati nataka walikuwa wananikansel kama wamama. Wananiongelesha yani. Lakini sikuongea hivyo. Na ilifika mahali ulikuwa unasikia ni kama umefika mwisho wa maisha ungekuwa? Sasa kufika mwisho ya maisha ndio hiyo juu kutoka mwanzo sijawahi kuomba apart from jirani vile walikuwa wananisaidia tu, wao ndio wanajua. Sijawahi omba, sijawahi enda kwa street. Sasa jana vile nilikuwa nimelala hiyo siku 2, nikaona ni kama nimefika mwisho. Ndio nikaongea sasa, nikatoa kila kitu, nikaona mali nimefika navaa nisaidiwe. So kwa kutoka kwako kwa nyumba ulikuwa unakuja huku uone kama nilikuwa nakuja Hosi. Sasa kufika Hosi kuniomba hiyo 200 ndio, na sina nyuma na mbele hata bob. Ndio nikakuja hapa sasa. Mwenye ningetaka kukusaidia ni nini hasa kwa sasa unaona kama unahitaji zaidi? Sasa yenye anaweza kunisaidia, wapendwa, naomba mnisaidie juu kama mama niko na mtoto wa 6 weeks. Na baba yake alienda nikiwa na miezi 6 mimba. Hadi saa hii sijamwahi muona. Nimepitia mengi. Mtoto sasa watu wenye walikuwa wamenisaidia kama nguo nini sijawahi nunulia kama mtoto nguo. Niko na watoto wengine nyumbani 2. Sijui kama wanasoma ama wako nyumbani. Juu siwatumiangi kitu. So wapendwa mnisaidie. Huyu mtoto juu miguu waliniambia mtoto hana shida. Results zilitoka hana shida. Lakini vile yako saa hii kunisaidia. Yenye ako na kazi aweza niitia ama nakubali niende na mtoto na kirudi kwa nyumba. Na nyumba pia wananidai miezi 7. Vile tu ngapi kwa month? Na sasa inapeana 15 miezi 7 ndio wananidai kutoka huko. Hadi saa hivi tu hiyo landlord pia alikuwa amefika mwisho akaniambia nimekuongoja sana, sasa mahali umefika pata mahali pa kuenda. Nataka kupata mtu aingie kwa nyumba. Pia akaniambia hivyo. So hiyo yote inahitaji usaidizi wenu wapendwa. Na mara ya mwisho ulikuwa kule nyumbani Uganda, ilikuwa lini na hali iko vipi? Ungetaka kuenda kule kuona watoto vile wanaendelea? Mara ya mwisho nilikuwa huko, nilienda last 2020 December, nikarudi huku 2021 Januari. Nikarudi huku 2021 Januari tarehe 2. Ungetaka kurudi huko maybe uone kama maisha ni better huko ama una prefer kukaa hapa Kenya utafute kazi hapa Kenya? Sasa chenye na prefer kurudi huko pia nataka. Na sasa nataka kwanza nitafutie huyu akuwe nijue nikienda ningipendwa wakinisaidia kitu hiyo kidogo nikiwatumia pia wakisoma. Juu nikienda huko sina mbele wala nyuma. Wazazi wangu wana chochote. Ule baba huyu mtoto kama anakutazama saizi kwenye runinga, unaweza taka kumwambia nini? Huyu baba wa huyu mtoto chenye niweza mwambia
niweza mwambia alifanya vibaya sana juu angeniambia mapema ati sitaki mtoto ama nini, lakini siwezi muombea mabaya tu baba wa mtoto, lakini sijui mali huko, siwezi sema ati nini ama nini. Okay. To our viewers, Ida still hasn't captured her number offhand, but we'll write it on the screen for you to see it, and you can reach her through that number. Thank you so much for staying with us till the end of the show. My name is Yvonne Kawera, and this is my story.